Kuna msee hapa bana. Mwana. Eske sikuwa na gun. Mtu nakuja kumiti na ye. Head toward this point. Head toward this point. Yao kengino. Attack the mark. Attack the mark. Hey, hapa kuna magun zingi. Nani anadai mini 14? I got supplies. I got supplies. Gonna say okay. Nachora toke huko sana. Toke huko. Ano. Toke. Mkawa ameisha. Eh, ndio huyo mmoja. Mtu mmoja. Attack the mark. Attack the mark. Yeah. I'm going to go. Yeah. Tuke kwa danger zone, tuingie kwa keja kwanza. Hehehe, bala, hiyo kama tulipuke. Na hakuna gari huku, watu nge... ngetoka na moja. Watch out! Watch out! Yeah,
Awesome. Kendall, acha ni wamakia msi yako hapa kwanza. Watch out. Mark the location. Mark the location. Mark the location. Mark the location. I'm coming with the inside Yoko. Said gun. Watch out! Watch out! Hey, oh boy, you don't see it. Ako wapi ndani yake jama? Ndio kwa ndani ya kwa nje. Mark the location. Mark the location. Help. Ai watu wawili. Eh. Huyo ataweza bwana. Eh. Bu mark. Nashutiwa nyuma, nashutiwa mbele, hata sielewe. My game bado na nasikia nika ina glitch. Nyuma mbele we. Fuck. Kila mahali.